3 verse 16. Acts 1 King chapter 3 verse 16. Baada ya siku tatu, mwanamke mwenza akapata mtoto. Kumemaliza kuwa usiku, ni wakati wa kupumzika, ni wakati wa kulala. Wamelala. Ni wakati wa usiku wa manane. Wote wamelala usingizi wa fofofo. Mwanamke mwenza analalia mtoto wa mwenzake. Wanaendelea kulala. Mwanamke mwenzake anaamka. Anaamka, anataka kunyonyesha mtoto. Auwi, kai, kamekufa. Auwi, santa fanya. Auwi. Mwanamke ambaye mtoto wake amekufa anabadilishana watoto. Anachukua mtoto aliye hai, anapatia mwenzake mtoto aliyekufa. Anambadilisha mavazi. Anaendelea kumbadilisha mavazi. Ni usiku wa manane. Mwenzake amelala. Amemaliza kumbadilisha mavazi. Naye analala. Mwanamke mwenzake naye anaamka, anataka kunyonyesha mtoto. Kumekucha. Mstuko wa ajabu. Alikufa aje? Au ni wale mtoto wewe? Mtoto si wangu. Ati si wako, ndio sema nini wewe? Wanaanza kubishana. Mabishano yameanza. Mtoto wangu, mtoto si sema ni wako na huyu. Huyu ni wangu. Huyu sio wangu. Wanaanza kubishana na kuelekea kwa mfalme. Mtoto si wangu. Mtoto nimemzaa ni wako. Wewe wanaendelea kubishana wakielekea kwa mfalme. Wanaendelea kubishana wakielekea kwa mfalme. Ni wangu sio wangu. Wanaendelea kubishana wakiwa njiani. Wamebishana. Wanaendelea na kubishana. Wewe mtoto si wako. Wako njiani. Wanaelekea kwa mfalme. Wanafika. Wanabishabisha. Wamekaribia. Mfalme, nimekuja kuripoti kesi. Huyu mtoto amekufa na si wangu. Huyu mtoto alimwambia alinibadilisha nilipokuwa na dada. Uongo mfalme, anadanganya. Anaua mtoto wake alafu asibu nakuja kusema ni wangu. Wewe. Oh. Afande. Na mfalme. Nipe kisu haraka. Kabla ya mtoto hajakatwa,
mtoto anawekwa chini. Yule mtoto ambaye ako hai. Wanaendelea kubishana. Wakisema huyu ni wangu sio wangu. Mtoto ni wangu. Mfalme amesikiliza hayo maneno yote. Sawa, kama mnataka nitakatanisho mtoto, kila mtu atawa na kipande. Hapo sasa. Mfalme anaamua kukatanisha mtoto katikati. Kila mmoja abebe nusu nusu. Mkate. Mlinzi. Mlinzi vizuri mkate. Mwanamke ambaye mtoto ni wake, ambaye ako hai, anaendelea kulia. Anaendelea kulia akisema usimkate mtoto, mpatie. Mkate, mfalme mkate. Anaendelea kulia akisema badala ya kumkata, mpatie. Sasa nimejua ukweli. Nimejua mtoto ni wa nani. Wewe unaenda gerezani. Huyu mtoto si wako. Mfalme! Wameanza kulia. Afande, chukua huyu. Wameanza kulia. Wameanza kulia. Wameanza kulia. Amekamatwa.